أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الإخوة الكرام tunaendelea na tafsir ya aya 41 42 katika surati Qaf. يقول المولى الحق سبحانه واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. tumeanza kufasiri maneno haya ya Allah tبارك وتعالى na tukaanza kuyachambua au kuichambua ile mada inayozungumzia suala la nidaat siku ya kiyama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja hapa katika aya hii. Na kuanzia mwanzo wa darasa au mwanzo wa silsila ya aya hii tangu ilipoanza Ramadhan, tumeweza walilahi alhamd kuzungumzia nidaat za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake tofauti tofauti. Kwanza kabisa kuanza na nidaa iliyokwenda kwa watu wote watakaokuwa katika mahshar, yaumul mahshar. Kisha tukaingia katika nidaat za Allah subhanahu zinazokwenda kwa mushrikina. Halafu tukakamilisha na nidaa za Allah tabaraka wa ta'ala ambazo atawaita makafiri siku ya kiyama. Kabla tujasongea mbele katika mada hii na kwa zungumza maneno ambayo tutayataja leo insha Allah, ambayo itakuwa ni maneno yaliyoshikana na haya ambayo yamepita nyuma, nida ya leo insha Allah Taala ni nidaullah tabaraka wa taala lilmu'minin yawm alqiyama, nida ya Allah tabaraka wa taala kwa waumini siku ya kiyama. Lakini kabla tujaingia katika swala hili la leo au masala haya ya leo, tuna nukta fulani ambazo zimeweza pengine kiasi fulani kuleta ishkal. Ishkal yani hazikuweza kufahamika au zinahitajia pengine ufafanuzi wa ndani zaidi katika yale masala ambayo tumeyazungumza nyuma. Masala ya kwanza ambayo yameleta ishkal kidogo ni katika ile darasa ya kwanza ambayo tulizungumza ndani yake nidaullah tabaraka wa taala li ahli al-mahshar, nida ya Allah subhanahu kwa wale watu watakaokuwa katika mahshar, watu wote katika mahshar wakiwa wamesimama, Allah tabaraka wa taala atawapelekea nida sauti, atazungumza nao kwa sauti ambayo kama tulivyosema katika hadith, yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qarub, ataisikia yule aliye mbali kama ambavyo ataisikia yule aliye karibu. Katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam akaelezea baada ya hapo, kisha tukataja nida ya mushrikina. Katika hii nida ya mushrikin kama ilivyokuja kwenye hadith, Allah subhanahu wa ta'ala atatoa amri wale ambao kila kipote cha watu waende katika kile kitu ambacho walikuwa kikiabudu. Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia fayadhhabu ahlu salibi ila salibihim, wale watu waliokuwa kiabudu msalaba siku ya kiyama watakwenda kwenye msalaba wao, na wale waliokuwa wakiabudu masanamu al-authan watakwenda ila authanihim, wayadhhabu kullu man kana ya'budu aliha ila alihatihim, na kila aliyekuwa akiabudu kiungu cha aina yoyote atakwenda kwenye kiungu chake. Watabaki muwahidun peke yao, wale watu wa tauhid, wema na waovu, hao ndio watakaobaki. Sasa pale watakapobaki, kisha malaika watakuja watawaambia mbona nyinyi mumebaki ilhali wenzenu washakwenda, ma yahbisukum, kitu gani kimewazuia, waqad dhahaba alqaum, na watu washakwenda, wale jamaa washakwenda huku na hawa wamekwenda huku, lakini wamekwenda wapi? Wamekwenda kwenye adhab, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataileta jahannam fi surati sarab, katika sura ya sarabi, sarabi ya maji ambaye yuiona mtu aliye mbali wakati wa jua kali yadhani kwamba ni maji ilhali si maji. Sasa ukifika pale kwenda kunywa maji, baada ya kuulizwa mataka nini, wasema sisi tuna kiu,
wakienda kutafuta ile maji kuyanywa kumbe ni moto wa jahannam Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta katika njia ya sarab fi hadha alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Katika hadithi hii tukataja kwamba wale waumini watu wa tauhid wataambiwa, nyinyi mbona mnasubiri? Wanasema nantadhiru rabbana, sisi tumsubiri mola wetu. Wakati ule wakisema sisi tumsubiri mola wetu azza wa jal, fayatihimul jabbar, wa Allah subhanahu aljabbar atawajia fi suratin ghairi suratihi allati ra'awhu fil marrati alula, katika sura ambayo sio ile sura waliomona ndani yake mara ya kwanza. Fayaqul, halafu aseme Allah jalla jalaluhu kuambia muwahidun, watu wa tauhid, awaambie ana rabbukum, mimi mola wenu. Watamwangalia halafu watasema waumini, anta rabbuna, wewe ni mola wetu. Fala yukallimuhu illa al-anbiya, baada ya hapo hakuna atakayezungumza naye Allah subhana isipokuwa mitume. Sasa katika nukta hii, ayu alikhwa, baadhi ya ndugu zetu wakaleta swala ambalo ni swala la msingi na ni swala zuri kwa hakika. Wamesema hapa hii hadith Mtume alayhi salatu wasalam anasema watamuona Allah azza wa jal katika sura sio ile sura waliomuona nayo mara ya kwanza. Sasa wakauliza, hii ni ardhul mahshar na hapa ni mara ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza nao. Sasa hii mara ya kwanza waliomuona Allah subhanahu ilikuwa ni mara ipi ya kwanza? Kwa sababu hapa inakuwa ukifuata maana ya hadithi hii inakuwa kwamba hii ni mara ya pili ya wao kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio wanamuona Allah tofauti na vile walivyomuona mara ya kwanza. Sasa ile mara ya kwanza ilikuwa ni wakati gani? Jawabu yake, ayu alikhwa, maneno haya wallahu a'lam, lakini kama walivyobainisha wanazuoni na kama ilivyo wazi katika nususu al-kitab na nususu al-Qur'ani wa sunna, ni hii mara ya kwanza, ayu alikhwa, imetajwa ndani ya Qur'an. Mara ya kwanza, ingawa hatukutaja sisi pale ilivyokuwa mara ya kwanza namna ilivyokuwa, sisi tulikuwa na moja kwa moja katika nida ya Allah subhanahu wa ta'ala li ahli al-mahshar, tumeanza pale mahali shahid. Lakini nyuma huko, ayu alikhwa, kabla hizi nida kuanza, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati yale mambo makubwa ya yawm al-qiyama zinaitwa ahwalu al-qiyama au ahwalu yawm al-qiyama, yale mambo makubwa yatakayokuwepo siku ya kiyama, yale aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu kadarat wa idha al-jibalu suyirat, haya mambo yote yatakapokuwa yanaendelea, na idha as-sama'u shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardhu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, haya mambo yote ya vituko mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitaja ndani ya Qur'an, miongoni mwa mambo haya yatakapokuwa yashamalizika, sasa mwisho kabisa kutatokea jambo gani? Ikhwan, jambo kubwa sana. Baada haya mambo yote Allah subhanahu wa ta'ala kuyaelezea, idha samaa'u inshaqqat, idha shamsu kuwirat, idha samaa'u fatarat, yote haya yakishatokea, haya yote, jua sasa lishaondolewa, maana kile jua kwanza litakweko kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, litashuka miqdar mil. Sasa baada ya hapo, kisha jua liondolewe, maana jua kuondolewa na mbingu kupasuka na nyota kupukusika na mambo haya yote kuondolewa kama alivyotaja Allah subhanahu, ni kwamba sasa Allah subhanahu wa ta'ala yanzil lilqada baina an-nas au lilfasli baina al-khalq, Allah subhanahu wa ta'ala baada hapo sasa ashuke ili aanze kutoa hukumu kati ya waja. Sasa haya ndo haya ya kushuka Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa ni jambo la mwisho. Ndipo tunapoisoma Qur'an, mathalan suratul Fajr, Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea yale ambayo yatakuwa katika siku ya kiyama, halafu mwisho atuambia waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sasa baada ya hapo yote yakishatokea, Allah subhanahu wa ta'ala halafu ashuke, atateremka Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika saffan saffa, malaika wakiwa wameshuka wamejipanga katika safu, wanateremka pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakishashuka malaika watasimama katika ardhi hii katika safu, watasimama katika ardhi hii katika kila kipembe na katika kila sehemu. Sasa wanadamu wakitaka kukimbia, wakitaka kwenda huku wanakuta kuna malaika, wakitaka kwenda huku wanakuta kuna malaika,
wakitaka kwenda huku kuna malaika, wale malaika wakichuka wanashuka kwa mfumo maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amewapangia. Wa ya qaumi inni akhafu alaykum yawma at-tanad yawma tuwalluna mudbirin ma lakum min Allahi min asim, siku ambayo mtakuwa nyinyi mwakimbia, lakini kila mtakapokimbia hakuna pa kukimbia, kutakuwa kuna malaika ambao wamesimama guard, wanalinda ule ulinzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupanga katika siku hiyo. Kwa hivyo ndio tuambiwa fa aina tadhhabun, mtakwenda wapi siku hiyo? Sasa wakati malaika wanashuka, wanashuka kwa afwajan, kwa makundi makundi, makundi makubwa, na nyinyi mnajua ayuha ikhwa kwamba idadi ya malaika adhafan mudhaafa ya idadi ya waja, ya idadi ya viumbe, vidadi ya wanadamu, adhafan mudhaafa, la yuhsihim law la yuhsi adadahum illa Allah, hakuna anayejua idadi ya malaikatur rahman isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Sasa siku hiyo watateremka wale malaika wote, watashuka afwajan, makundi kwa makundi, makundi kwa makundi. Sasa kila wakishuka watu wanataraji, wanaangalia Allah subhanahu wa ta'ala pengine yuko katika hili kundi, atakuwa hayuko. Yuko katika hili kundi, hayuko. Allah jala, Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalalu atateremka katika kundi la mwisho la malaika, fi akhiri fawj, atateremka Allah tabaraka wa ta'ala. Maneno haya Allah subhanahu ameyabainisha ndani ya Qur'an, fi surati al-Baqara, fi surati al-Baqara wa ghairiha min aswar, lakini surati al-Baqara ni katika aya ambazo zinataja wazi wazi maneno haya, aya 210. Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal malaika. Je, wanasubiri hawa watu mpaka ile siku ambayo an yatiyahum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala awajie, fi dhulalin min al-ghamam, katika mawingu ambayo makubwa kabisa yatakuwa yametanda mawingu hayo, yani ya malaika, wal malaika pamoja na malaika wote watashuka siku ya kiyama. Wa qudhiya al-amr, na siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio itakuwa siku ya kupambanua amri na kuhamua kesi na amri ya dunia hii yote kwa jumla. Kwa hivyo hii aya inabainisha wazi kwamba siku hiyo kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya vituko hivi na visanga hivi vyote kutokea, thumma yanzilu tabaraka wa ta'ala rabbuna subhanahu min fawqi sab'i samawat, sasa hapo ndipo itakuwa mara ya kwanza ya watu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baadaye kuchapita muda ndipo itoke ile nida, halafu baadaye waambie wale watu sasa kila mmoja aende kwenye kiungu chake, ende kwa Mungu wake aliyekuwa kimwabudu. Sasa pale ndipo wale muwahidun watabaki, watasema sisi tumsubiri Mola wetu, watakuwa washamuona, wanamjua Mola wao ni nani, watakuwa wamemuona pale alipoteremka, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan hal yanzuruna illa an yatiyahum Allahu fi dhulalin min alghamami wal malaikatu wa qudhiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Kwa hivyo aya hii ikhwan, nafikiri imeondoa utata au ile ishkal iliyoko kwamba hawa watakuwa wamemwona Allah subhanahu wa ta'ala hapa mara ya pili, na mara ya kwanza iko wapi? Kwa hivyo mara ya kwanza ayu al-ikhwa ni pale atakapoteremka Allah subhanahu yawm al-qiyama, yenyewe ile siku ya kiyama itakapoanza. Siku ya kiyama itakapoanza na vile visanga vishatokea vyote vimemalizika, sasa anashuka Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika kama ilivyotaja ndani ya Qur'an. Na ndio maana hizi aya zinatuambia, na ndio maana wanazuoni wa tafsir wanatuambia hizi aya la budda an tuawwal au la budda an tufassar ala dhahiriha, hizi aya hapana budi zifasiriwe kwa dhahiri yake. Ukisoma suratul fajr Allah azza wa jall anasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, baadhi ya watu waliona aqaid munharifa wanaifanyia ta'wil hii aya kwa sababu katika akili yake inamwambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuja. Nani aliyokuambia Allah hawezi kuja? Na Qur'ani maneno yake Allah subhanahu yeye mwenyewe anathibitisha kwamba anakuja. Leo wanakuja wanadamu na fasiri aya hii wanasema wajaa rabbuka ay wajaa amru rabbika, wanasema hii ala taqdiri mudaf, ala taqdiri mudaf ay wajaa amru rabbika wal malaku saffan saffa, wa hadha ta'wil fasid لانه تاويل للقران على غير مراد الله, ni ta'wil ya Qur'an kinyume na muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivi hapa umefasiri hivi ala taqdiri mudaf,
kule kwenye suratul baqara utasemaje? Utasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala wazi wazi anasema hal yanzuruna illa an yatiyahumullah an yatiyahumullahu fi dhulalin min alghamam wal malaikatu wa qudhiya al-amr. Kwa hivyo hizi ni aya ambazo ziko wazi, ayuha al-ikhwa, ziko bayana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atateremka. Hii ishkali ya kwanza tumeimaliza. Ishkali ya pili, ayuha al-ikhwa, iko pale katika nida, hapa hapa katika nida bado ya mushrikina pamoja na makafiri. Tumebainisha katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yunadi al-mushrikin wa yunadi al-kufar. Allah tawanadi mushrikina, tazungumza nao mushrikin kama ilivyo ilivyotajwa ndani ya Qur'an na kama ilivyobainisha Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa ishkali hapa ambayo ni ishkala kwa hakika ni pahala pake ambayo inajitokeza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza na mushrikini, lakini Qur'ani tunapoisoma katika sura zingine tunafahamu, katika baadhi ya sura zingine ambazo tunasoma ndani yake aya za Allah subhanahu wa ta'ala, inafahamika ndani yake kwamba Allah jalla jalaluhu yawm al-qiyama hatazungumza na mushrikina wala hatazungumza na makafiri na watu waofu. Ndivyo sivyo ya ikhwan? Hii Qur'an inazungumza hivyo, inafahamika hivyo ndani ya Qur'an. Kwa mfano katika surati al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anapoeleza wale watu wabaya, watu waovu, kisha madha qal ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Tasahawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Katika sura zingine wala yukallimuhum Allah bila yawm al-qiyamah, lakini maqsud yawm al-qiyamah. Sasa aya inasema au inafahamika kwamba Allah hatazungumza nao yawm al-qiyamah, na huku hizi hadithi zinabainisha Allah azza wa jalla atawaambia mushrikin maneno haya, wataambiwa nendeni huku, nendeni huku, fanyeni hivi, na wale kafara kadhalika wataambiwa mpaka watatamani, watamwambia Allah jalla jalalu amatana thnatayn wa ahyaitana thnatayn fahtarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. وتنبئ ذلك بانه اذا دعي الله وحده كفرتم وان يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. Sasa hii ishkali ikhwan inatatuka namna gani? Hii ishkali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa anazungumza na mushrikina ili hali inafahamika ndani ya aya za Qur'ani kuwa Allah jalla jalaluhu hata zungumza na watu waovu, watu wabaya ndani ya Qur'an. Jawabu yake ayo ikhwa ni kuwa makusudio ya Allah subhanahu kutozungumza na mushrikina siku ya kiyama, muradi wake, makusudio yake ni kuwa hatazungumza nao maneno mazuri, hatazungumza nao maneno ya rahma, maneno ya mapenzi, maneno ya ikram, maneno yanayokubalika. Hiyo ndio maana yake ayu alikhwa. Lakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatazungumza nao mutlaqan, la, haimaanishi hivyo. Inamaanisha bi anna Allah subhanahu la yukallimuhum kalama khair, kalama rahma, ay kalam fihi khair, kalam fihi rafa, kalam fihi shafaqa, kalam fihi rahma wa mawadda wa mahabba. Yale maneno atakaoambiwa waumini wao hata hawatayasikia kabisa maneno kama haya kutoka kwa Allah jalla jalalu. Wazi ikhwan, na inayopelekea kufasiri kwa namna hii ni Qur'ani yenyewe, sababu Qur'ani yenyewe inabainisha ndani ya Qur'an. Ukisoma Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha ndani yake katika suratul mu'minun ya kwamba Allah subhanahu atakwenda kuzungumza na mushrikina, tena wakiwa motoni, wakiwa motoni Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza nao. Atazungumza nao vipi? Wakiwa wanaadhibiwa mushrikun, kafara almukathibun fi hadhihi dunya yawm alqiyamah, ile adhabu itakapokuwa imewakaba wale mushrikina, wale watu wabaya, imewazunguka. Kwanza kabisa watamuomba khazanatun nar, ambaye mkubwa wao ni Malik, watamuomba awakhafifishie ile adhabu. Wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, wataomba khazanatun nar kwanza wakhafifishie adhabu.
wale khazanatun nar kwanza watawajibu kwamba hakuna takhfif ya adhab. Ud'u rabbak yukhaffif 'anna yawman min al'adhab, watawaambia malaika waambie waombeni Mola wenu watukhafifishie katika adhabu hii angalau siku moja iondolewe, angalau kidogo katika hii adhab ikhafifishwe. Malaika watawajibu ile jawabu ambayo hawataraji kuisikia. Baada dalik wamekata tamaa, watarudi kwa mkubwa wa khazanatun nar ambaye ni Malik. Watamwambia Malik, wanadau ya Malik liyakdhi alaina rabbuk. Sasa wataomba madha? Maut. Kwa sababu wameomba takhfif ya adhab hakuna. Wataomba maut sasa wafe. Wanadau ya Malik liyakdhi alaina rabbuk. Malik hata wajibu pale pale, atawajibu baada ya muda mrefu sana. بعض العلماء قالوا 40 يوما, بعضهم قالوا 40 سنه, وهكذا بعد مده مرف. نا هapa siku au miaka ni kwa idadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kisha Malik atawaambia, qal Malik atajibu kuambia, innakum makithun, nyinyi mnaomba kufa, hakuna kufa, mutabaki huko ndani ya moto wa jahannam milele, mtaendelea kuishi. Sasa wakishaona kwamba Malik hakuitikia jawabu yao, hakuitikia maombi yao, watarudi sasa kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Angalia ule mfumo wa kuomba. Wameomba kwanza kwa khazanatun nar, hawakuitikiwa, wameomba takhfif. Kisha wamekwenda kwa Malik ambaye ni mas'ul, ndiye in charge wa moto. Watamuomba liyakdhi alaina rabbuk, wataomba mauti, hakuna mauti. Kisha mwisho watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watamwambiaje? Fi suratul mu'minun, mwisho kule kabisa, watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza watatanguliza mbele ya maombi yao, watasemaje? Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Hii takdim, hii ni muqaddima, kabla hawajaomba muqaddima kwanza, wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala utangulize, ghalabat alaina shiqwatuna, uovu wetu sisi ulituzidi, ulituvama sisi, tulighilibiwa na uovu. Wa kunna qauman dalin, na sisi tulikuwa ni watu wapotofu duniani. Kwa hivyo hii ni i'tiraf, hii ni confession, ni kukubali kwamba sisi tulikuwa ni watu waovu. Hawapingi, wanaadhibiwa na kuadhibiwa kwao wanajua, bi'adlillahi azza wa jalla, wanaadhibiwa kwa uadilifu wa Allah subhanahu, si kwamba amewadhulumu. Sasa wanatanguliza kwanza mbele ya maombi yao muqaddima, na muqaddima wenyewe ndio huu ndio utangulizi. Kawaida kama mnavyojua, kabla ya mtu kuomba kwanza ana utangulizi anaofanya. Kwa hivyo mushrikun ahlun nar ashabu jahannam يوم القيامه اولا يقدمون بين يدي دعائهم, watatanguliza baina yadai addua, watamwambia Allah subhanahu, rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Rabbana, sasa haya ndio maombi yao, rabbana akhrijna minha, ya rabbi tutoe katika huu moto wa jahannam, fa in udna, utupeleke kule duniani twende tukafanye amal, twende tukaishi, fa in udna, tukirudi tena katika uovu, fa inna zalimun, sasa tukirudi katika uovu sisi kweli ni madhalim, sasa ndio wafao tuadhibu kisawa sawa. Haya maneno atazungumza ahlun nar يوم القيامه, Allah subhanahu wa ta'ala hapo wakiwa motoni atazungumza nao, atawaambia qala, atawaambia ikhsa'u fiha wala tukallimun, bakieni hapo katika moto wa jahannam mkiwa katika hali ya ihana, mkiwa katika hali ya dhulla, katika hali ya udhalilifu, na katika hali ya utoevu na duni. Ikhsa'u fiha, bakieni hapo katika moto wa jahannam mkiwa ni watoevu na madhalili. Wala tukallimun, wala musizungumze tena hata neno moja. Kuanzia hapo sasa ndio ahlun nar hawatozungumza tena maneno yoyote, manake wamepewa order wasizungumze tena, manake pale nyuma walikuwa wazungumza. Watawambia khazanatun nar, ud'u rabbak yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Watamwambia Malik, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk.
watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ghalabat alaina shiqwatuna, baada wakishambiwa wala tukallimun fala kalima, fala kalima, hata neno moja hawatazungumza tena. Sasa hapa ndipo makafiri watajua annahu inqata'at bihim al-asbab, zile sababu zote sasa za kuokoka na moto wa jahannam au kuepuka moto wa jahannam au kupata takhfif, sababu zote zimekatika. Tumeomba malaika, malaika tunar, tumemomba Malik hakutujibu, tumemomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe ametuambia jawabu yake, ikhsa'u fiha ولا تكلمون. نسأل الله سبحانه بمنه وكرمه السلامة والعافية لكم ولجميع المسلمين من نار جهنم. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. جوابه هي أيها الإخوة itakuwa imemaliza ule utata wa pili. Kwa hivyo nafikiri zile ishkalat, zile ishkali mbili zote zimetatuka, walilahi alhamd, nadhani itakuwa imefahamika. Sasa tumemaliza maneno haya, tuje katika maneno ya leo ambayo ni nida ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nida ya Allah ya mwisho. Tumezipanga hizi nidaat. Ya kwanza kabisa ni nida ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo insha Allah tunamaliza nida ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimaliza nida ya Allah, ndipo tunapokwenda, tunakwenda mbele insha Allah katika zile nidaat zingine. Kwa hivyo nida ya Allah tabaraka wa ta'ala inamalizika leo kwa nida ya mu'minin, kwa waumini. Nida ya waumini, ayu al-ikhwa, kwanza lazima tufahamu ni nida utashrif, nida ya tashrif ya utukufu, ni nida ya cheo, ni nida ya kuwatukuza waumini. Si nida ya amri, wala si nida ya kama wale ile itakayokwenda kwa mushrikina au kafara ya utoevu na udhalilifu. Hii ni nida ile iliyopita kule nyuma, ilikuwa ni nida utakri'i wa nida utawbikh. Amma hadha al-yawm فنداء ماذا يا اخوان؟ نداء تكريم، نداء تشريف، نداء يا شرف، نداء يا كرامه، كرامه يا الله سبحانه وتعالى اتوapa وجهك وما. نداء yenyewe itakwenda kwa waumini, itawaambia katika sura al-a'raf wanudu, na wataitwa kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waambiweje? antilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum tahmalun. Wataitwa na Allah subhanahu wa ta'ala waumini yawm al-qiyama, waambiwe an ya kwamba tilkumul janna, hizo ndizo pepo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atakazo kwenda kuingiza ndani yake hawa waumini waja wema, waja wake wema, almuttaqin almu'minin, bima kuntum tahmalun, kwa yale mema mliokuwa mkiyafanya hapa duniani. Hadha huwa nidaa Allah, nidaa tashrif ونداء تكريم لعباد الله تبارك وتعالى يوم القيامة. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. هي نداء أيها الإخوة تميت عليه الصلاة والسلام أم إليزة كتك حديث نكوي ففنوة نداء هي فونداني زيد كوانزا كبيسة تو كيف ففنوة هي آية ambayo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wanudu, na wataitwa, watalinganiwa, waambiwe antilkumul janna, hizi ndizo pepo, urithtumuha, mumezirithi. Sasa mtume alayhi salatu wasalam, ayu alikhwa, katika sunna yake amebainisha hili tamko la waislamu kurithi pepo maana yake nini. Sikizeni tamko hili, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja ndani ya Qur'an, si mara moja peke yake, amelitaja zaidi ya mara moja, kwamba waumini waja wema watakwenda kurithi pepo. Utaingia peponi, naam, hili linaeleweka, halina mushkil, lakini maana ya muislamu kurithi pepo, pale kuingia peponi kwamba wewe umeirithi ile pepo, ma maana hadha kalam wa ma maana mirathuk liljanna, nini maana wewe kurithi pepo? Manake Allah amelikariri tamko hili ndani ya Qur'an. Sasa mtume alayhi salatu wasalam amebainisha maneno haya fi madha fi sunna. Awalan fi alhadith alladhi akhrajahu Ibn Majah min hadith Abi Huraira radiyallahu anhu bi isnad sahih sahahahu al-Busiri rahimahullahu ta'ala. Al-Busiri al-Muhaddith. Al-Busiri المحدث وليس البصيري الصوفي الشاعر لا
Busiri, muhadith. Wako wawili ikhwan. Yule anayejulikana ni yule mwenye burda. Huyo sio mwenye burda ikhwan. Hadha muhadith. Muhadith alim, muhadith kabir. Min a'immati alhadith. Aitu al-Busir. Tamam. Sahha hadha alhadith ikhwan. Mada kala nabiyo sallallahu alayhi wa sallam. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث هي كwanza ambayo inabainisha tume alayhi salatu wasalam maana ya mirath anasema ma minkum min ahad illa walahu manzilan hadith ya abu huraira inda ibn majah akhrajahu aidan ibn abi hatim katika tafsir ibn jarir at-tabari na wengineo sanadu sahih ya ikhwan asema mtume alayhi salatu wasalam ma minkum min ahadin hakuna yoyote katika nyinyi au kati yenu illa walahu manzilan isipokuwa ana nyumba mbili hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa ana nyumba mbili manzil fil janna wa manzil fil nar kila mmoja katika nyinyi ana nyumba mbili nyumba moja iko peponi nyumba moja iko motoni kila mmoja katika sisi kul wahid minna ya ikhwan lahu manzilan bimujib kalami an-nabii sallallahu alayhi wa sallam sadiq al-masduq tuna nyumba mbili kila moja katika sisi ana nyumba mbili nyumba moja yako iko peponi nyumba nyingine yako iko motoni fa in mata wa dakhala an-nar pale atakapokufa mja akaingia motoni waritha manzilahu ahlul janna manzil yake ile ya peponi watakwenda kuirithi watu wa peponi واضح يا اخوان mtu wa motoni mtu amekufa kisha masiruhu ila nar makazi yake ni motoni ile nyumba yake ya peponi itarithiwa na mtu wa peponi واضح يا اخوان hiyo ina maana kwamba utakuwa na nyumba ngapi tamam na kinyume chake ahlu madha ahlul janna ile nyumba yao ya motoni inarithiwa na watu wa motoni hadha kalamu nabii sallallahu alaihi wasallam thumma qaraa kisha baada hapo mtume alayhi salatu wasalam akasoma aya ndani ya qur'an iko wapi fi suratul mu'minun akasema faqal ulaika humul warithun ulaika humul warithun sasa mtume alayhi salatu wasalam anabainisha maana ya warithun ni nini ndio hii maana ya warithun maana ya kurithiana ndio hiyo yani unamrithi ahlu au sahiba an-nar yule mtu wa motoni unairithi nyumba yake ya peponi na yeye anakurithi nyumba yako ya motoni aichukua yeye na wewe na wewe unachukua nyumba yake ya peponi wala aksu bil aks imeeleweka nafikiri vizuri ikhwani na hii inatokamana kama walivyobainisha wanazuoni wa tafsir na wanazuoni wa shurahul hadith hii inatokamana na kwamba yule muislamu amepewa tunu hii hapa kule yaum alqiyama fil janna bi annahu stajaba li amri llahi tabaraka wa taala fakana nasibahu min aljanna nasiba man lam yastajib sehemu yake peponi ikawa ni sehemu ya yule ambaye hakuitikia mwito wa Allah subhanahu wa taala na kinyume chake ni yule mtu wa motoni sehemu yake motoni imekuwa ni sehemu ya yule ambaye hakuitikia mwito wa Allah subhanahu wa taala واضح هذا يا اخوان هي اللي الاولى هي ني ميراث يا اينه يا كwanza ميراث يا اينه يا كwanza ني ميراث المنازل ميراث يا اينه كwanza يا اخوان تشيكه vizuri ملكه ميراث ني اينه 2 معنى ميراث peponi ني اينه 2 يا اينه يا كwanza ني ميراث المنازل ني كورثيانا nyumba wewe unarithi nyumba ya huyu na yule anarithi nyumba yako kabla tuyataja ميراث ya aina ya pili حديث نجيري يمتوم صلى الله عليه وسلم إن بينيش هي ميراث أين غاني إن كواجب الحديث أخرجه البخاري من حديث أبي هريرة كذلك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يدخل الجنة حكونا يويوتي أن يجي ببوني سيزيني حديثي يا إخوان أي حديث نزيته ما من احد يدخل الجنه hakuna yoyote atakayeingia peponi au ambaye ataingia peponi illa uriya maq'adahu minan nar
illa uriya maq'adahu minan nar, hakuna yoyote mtu wa peponi atakayeingia peponi isipokuwa ataoneshwa pahala pake pa motoni. Lau asa, lau kama angalikuwa ni muovu, liyazdada shukra, ili apate kuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nahmaduka wa nashkuruka. Kwa hivyo utaoneshwa kabla hujaingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ataileta sehemu yako ya motoni pale ambapo ulikuwa wewe uwe motoni kama ungalikuwa muovu, ataileta mpaka pale mbele yako akwambia hapa ndipo ulipokuwa, ilikuwa wewe makazi yako motoni, maskani yako ilikuwa ni hii motoni. Aileta uri, utaoneshwa maq'adahu minan nar. Lau asa, kama alikuwa ni muovu. Kwa nini? Mal hikma ya Rabb, hikma yake nini? Tume alayhi salatu wa salam yubayin yakulu salawatu rabbi wa salamu alayhi liyazdada shukra, ili apate kuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye yu amshukuru, lakini upate kuzidi kumshukuru Allah subhanahu. Ndiyo maana watu wa peponi ya ikhwan watakapoingia peponi, madha yakulun, madha yakulun ahlu janna ya ikhwan idha dakhalu janna, waqalu alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ni shukrani ya almuttaqun almu'minun ihmadun Allah subhanahu. يحمدون الله سبحانه وتعالى بأن جعلهم من أهل الجنة ولم يجعلهم من أهل النار. ثم قال المصطفى صلى الله عليه وسلم وما من أحد نحكون يوت من أهل النار كتكوات وموتوني إلا أري مقعده من الجنة إسبقوا أتونيشوا بالا باكي بابيبون. لو أحسن كما لكون امتميما. لماذا؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم ليكون عليه حسرة, إلي يباتي كواكي كوا ني حسارة أو ني جامبو أمبالو لتكوا لنم چوما مويواكي, جامبو أمبالو لتكوا لنم كيرا مويواكي نكم چوما كو حسارة يقوم لم يكن من أهل الجنة. أتونيشو مسكانيه كبيبوني أبي أنك لو كنت محسنا كما ولكون متميما كما ولكوا ني متقي, لو كنت مؤمنا بالله متبعا للنبي صلى الله عليه وسلم وآمره لكنت من أهل الجنة, لكنت من أهل الجنة وهذا هو منزلك في الجنة. نهي ndio nyumba yako ya pepo ya peponi ndio hii, lakini huendi unapelekwa motoni. نسأل الله السلامة والعافية يا رب العالمين. هذا هو الميراث الأول. الميراث الثاني أيها الإخوة, كما بيّن المصطفى صلى الله عليه وسلم, هو ميراث المكث في الجنة أبدا سرمدا. إيني ميراث يا أين يا بيلي نقولي مسلم ككاب بوني مليلة نمليلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه مسلم من حديث أبي هريرة, مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه, قال النبي صلى الله عليه وسلم ينادي مناد أتلينغانيا من يكولينغانيا سيكو يقيام, يا أهل الجنة إني واتو بيبوني أتلينغانيا من يكولينغانيا سيكو يقيام وأنبي واتو بيبوني, يا أهل الجنة إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. إني واتو بيبوني الله سبحانه وتعالى أمي أنديك أمي بتيش يا قوامبا نيني هابا بيبوني متكا كتك حالي صحة عافية, حالي يوزيمة صحة
في أتم صحة في أتم عافية فلا تسقموا أبدا حمتطط مرضي حتى سكو موجا مليله كبيسا اكون مرضي اكون كغونجكا في جنة الخلد في جنة الرحمن ربنا تبارك وتعالى لا سقم فيها ولا مرض إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا نيني هبا بيبوني نمكاي مليلي أكون كوفا لا موت في الجنة لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم لا موت فيها إن لكم أن تحيوا فلا تسقموا أبدا إن لكم أهل الجنة ونبيوا إن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا نيني هبا بيبوني ممينديكيوا يقوان بمتكا مكيوا نيما شباب أمري وينو ني أمري وو شباب أمري وو جانا متباكي كوا في جانا هبا بيبوني حكونا كوزيكا حكونا كوينجيا كتكا وزي ولا وتوزيما همنا أبدا إن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا nyinyi mumeandikiwa hapa peponi ya ahli aljanna wanalinganiwa watu wa peponi wote wanaambiwa wanasikia maneno haya wanaambiwa mtakaa hapa mkiwa vijana vijana tabaki kuwa vijana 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 abadal abidin abadal abidin haina mwisho wala hakuna kufa inna lakum an tan'amu fala tabasu abada Allah subhanahu ameandika katika pepo hii ya kwamba mtaneemeka mtageuka mtapendukia katika hizi neema za hapa peponi neema baada ya neema neema baada ya neema fala tabasu abada hakuna bous fil janna la bous fil janna hakuna dhiq hakuna shida hakuna bala hakuna musiba hakuna ham hakuna gham أكون حزن في جنة الله عز وجل جنة الرحمن في جنات عدن جنات الخلد هي ndio بؤس بؤس iko hapa duniani هذا الهم وهذا الغم والحزن والمصائب وهذه المصائب وهذه البلايا التي يمر بها المسلم هذه من البؤس البأساء والضراء هذا في الدنيا أما في جنة الله تبارك وتعالى لا بؤس فيها يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم وإن لكم أن تنعموا متنعميك نعمة بكياك نعمة بعد نعمة في جنة الله عز وجل كل أنواع النعمة كل أنواع النعمة الله سبحانه وتعالى يمن بها على عباده في جنته جنات الخلد نسأل الله سبحانه وتعالى الكريم بمنه وفضله أن يجعلنا منهم يا رب العالمين هذه ساسا بعد أن قصم من النهاية ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم ثم قرأ كشا قصم امتومي عليه الصلاة والسلام والحديث في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون وامتومي هبا أنا فسيري tamko la urithtumuha kwa maana hizi mbili maana ya kwanza ni mirathi ya manazil maana ya pili mirathi ya kwamba watu wa peponi watakaa milele katika neema hizi nne ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada wa inna lakum an tahyau fala tamutu abada wa inna lakum an tashibu fala tahramu abada wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abada kisha ndipo akasoma mtume alayhi salatu wasalam kule alisoma ulaika humul warithun na hapa akasoma wanudu antilkumul janna urithtumuha bima kuntum ta'malun hii ni nida ya kwanza ikhwan au hii ni aina ya kwanza ya nida ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala fi qur'anihi al-majid itakayokwenda kwa waumini wanudu antilkumul janna urithtumuha bima kuntum ta'malun
Sasa washaingia peponi, wako ndani ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atawalingania waumini nidaa nyingine ya pili. Twende katika nidaa ya pili, alafu tukimaliza tutarudi katika hii aya ambayo tumeisoma sasa hivi, tuje tumalize hili tamko ambalo limebakia. Wanudu antilkumul janna urith jannata urithumuha bima kuntum ta'malun, bima kuntum ta'malun. Hii pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaingiza ndani yake na mkaweza kuirithi hii pepo kama alivyotaja Allah subhanahu. Ndani ya aya hii Allah anabainisha kwamba waumini muttaqin watairithi pepo ya Allah subhanahu, wataingia katika pepo yake. Bima kuntum ta'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Hapa pana masala ambayo napenda kuyazungumzia kabisa, ili isije kaleta ishkal baadaye. Pengine mnaweza mkauliza, hasa wale pengine talabati ilm au wale wasomi kidogo, kwa sababu katika nusus as-sunna inafahamika katika mojawapo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, والحديث اخرجه البخاري ومسلم من حديث ابي هريره كما متومه صلى الله عليه وسلم امبينشا يا kwamba hakuna katika sisi atakayeingia peponi kwa amal yake. Iko wazi ikhwan, tatarudi hapa kisha tubainisha hii ishkal, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapa anasema bima kuntum ta'malun, na hii ni ba sababia, kwa sababu ya yale mlikuwa mkiyafanya hapa duniani. Na kule Mtume صلى الله عليه وسلم asema hakuna yoyote, ma min ahadin yadkhulu aljanna bi'amali, au katika hadith, katika riwaya wa riwayat al-Bukhari, lan yudkhila ahadan amalu aljanna, hakuna yoyote ambaye amali yake itamuingiza peponi. Amalu huwa fa'il, ahadan maf'ulun bihi muqaddam, lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, hakuna yoyote ambaye amali yake ndio itakuwa sababu ya kumuingiza peponi. Sasa wa huna yakulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala bima kuntum ta'malun, kwa yale mlikuwa mkia fanya duniani. Kwa hivyo tutarudi hapa tukutabainisha hii ishkali baadaye, tumalize kwanza hii nidaa ya pili ya ikhwan. Nidaa ya pili ya waumini anaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Sa'id al-Khudri رضي الله عنه قال المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى انا اسمع سيكو يا قيامه في الجنه انا واامبيا واومني peponi انا واامبيا اهل الجنه peponi انا وايتا peponi انا زغومزا ناو peponi وهم في الجنه يا اهل الجنه نداء يا بيلي هيو يا واومني في الجنه نداء تشريف ونداء تكريم يا اهل الجنه يعني watu wa peponi wataitikia fayaqulun watasema labbaik wa sa'daik wal khairu fi yadayk ahli aljannah wataitikia labbaik ay istijabatan ba'da istijaba wa sa'daik ay sa'adatan ba'da sa'ada wal khairu fi yadayk wal khairu fi yadayk fayaqul Allah subhanahu wa ta'ala awaulize hal radhiitum, hal radhiitum, alhadith muttafaq alayhi ikhwan, je nyinyi watu wa peponi muko radhi, mushakuwa radhi hapo peponi, musharidhia haya yote ambayo nimewapa peponi, hal radhiitum, musharidhia. ماذا يقولون وتجيب watu wa peponi fayaqulun watasema wa ma lana la narda ya rab, kwa nini tusiwe radhi ya rab, wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, ili hali umetupa mambo ambayo hakuna yoyote katika waja wako umewapa. Wa ma lana la narda ya rab, kwa nini tusiwe radhi ya rab, wa qad a'taytana, ili hali umetupa ma lam tu'ti ahadan
min khalqik, umetupa mambo ambayo na neema ambazo hakuna katika waja wako leo umewapa. Hadha jawab ahli aljanna. Thumma yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, ala u'tikum afdala min dhalik, je nisiwapeni bora zaidi kuliko hayo ambayo nishawapa tayari, je nisiwapeni bora zaidi kuliko hayo ambayo nimewapa. Fa yaqulun, watajibu ahli aljanna, kumjibu mola wao tabaraka wa taala rabbil izza, watamwambia ya rab, ewe mola, wa ayu shay'in afdal mimma a'taytana, kitu gani tena bora kuliko hivyo ulivyotupa ya rab, hizi neema ambazo sisi tunaogelea ndani yake, hizi neema ambazo sisi tunatakallab fiha fi hadhihi an'am, kuna neema gani bora kuliko hizi ya rab. Al-hur al-ain fiha ma la ayn ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar, fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdhu al-a'yun, ma huwa afdal min dhalik ya rab. سبحانه احل عليكم رضاني احل عليكم رضاني فلا اسخط احل عليكم رضاني فلا اسخط عليكم محده ابدا. يقول ربنا تبارك وتعالى اوهبيه watu peponi, uhillu alaykum ridwani, leo hii nimehalalisha radhi zangu juu yenu. فلا اسخط عليكم بعده ابدا, kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo sitokuwa na hasira au chuki au ghadhabu na yoyote juu yenu abadan min al-yawm. Hada huwa afdal ma yu'ta ahlu janna. Walidhalik yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala kama fi surati at-tauba, wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. نراضي ذا الله سبحانه وتعالى يوم القيامة هو أكبر ما يعطى أهل الجنة. أسأل الله الكريم بمنه وكرمه أن يجعلني وإياكم من أهل الجنة, صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.